Habari. Karibuni. Karibuni kwenye session yetu leo. Karibu my friend Kaliswaga. Karibu sana. Na leo tuna discuss kuhusu delivery cost na kwa namna gani ambavyo watu wengi hatuipendi delivery cost. Binafsi siipendi sana, lakini naomba ambao mnatufuatilia mtuambie what is your opinion about delivery cost. Nye mnazionaje, mnazichukuliaje? I know mnaagiza sana vitu online, na unapoweka online shopping ni ngumu sana yani ni ngumu sana kuepuka delivery cost. Lakini wewe kama mtu ambaye unatumia hizo online ordering, unatumia kama ni kina Alibaba, kama ni kina nani, japokuwa kina Alibaba na kikuu wale ni high level, mimi naongelea tu hizo delivery za hapa Kariakoo. Umeona kiatu kizuri, umeona raba nzuri, unaambiwa duka lipo Kariakoo, alafu unaambiwa duka nzuri ni 1080, lakini kama upo town na Kariakoo ni 5000. Mimi ndo naongelea hiyo delivery. Au unaambiwa kiatu cha kidada mara nyingi zinakuwa 30,000. Hi. Hey, habari? Poa, za kwako? Sana, uko mzima? Mimi niko mzima. Nilikuwa nawapa hapa introduction, wakati tunasubiria na wengine. Nashukuru umekuja, karibu sana. Na sio muda mrefu nitakukaribisha ujitambulishe and then tuweze kuanza. Ila tu nilikuwa nawapa ile waelewe kwamba mada yetu leo ni nini, kwamba tunaangalia delivery cost. Mimi binafsi, to be honest, delivery cost siipendi sana, kwa sababu sijui, yani mimi tunaitafsiri vipi? Yani natamani hata unijumlishie kwenye bei, nikikwambia kwamba labda kiatu shingapi, ukiniambia 65,000, basi iwepo kwamba kiatu kilikuwa ni 60,000. Alafu ile 5,000 ndio inakuwa delivery. Lakini ukianza kuniambia kiatu ni 60,000 alafu kuna delivery, lakini pia inategemea uko wapi. Ukiwa Tegeta ndio mpaka 15,000. Sasa unaona hii inakuwaje? So I was trying to tell them kwamba mada yetu ni nini, lakini pia niwaombe sana watu andikie comment, watuambie wao wanachukuliaje delivery cost. Mimi binafsi, to be honest, siipendi, nimeshakuja sema na nimechukua kabisa upande. Kwa hiyo wageni wetu, naomba mje mtu convince kwamba delivery cost ni kitu sawa, amesikipeni, lakini nitashukuru watuambie na wao wanakichukuliaje. Anasema hata mimi sipendi. Kwa hiyo kuna watu pia hawapendi delivery cost. Kwa hiyo nadhani ni jukumu sasa la wafanyabiashara kujua ni kwa namna gani wanaweza wakadesign ile pricing strategy ya kwao, ili waweze kuja na bei ambayo mimi sita feel kama nalipa hiyo inaitwa nini, hiyo delivery cost. Kwa hiyo naomba tuanze. Karibu sana mgeni wetu, jitambulishe. Naomba ujitambulishe vizuri tu kufahamu, alafu nitakupa the way forward kutoka hapo. Karibu. Okay, asante sana. Nashukuru sana kujiunga na ninyi kwenye live ya siku ya leo. Na sijui ikiwa ninasikika vizuri. Yes, tunakusikia. Naam, asante sana. Na hongera sana kwa kuandaa madarasa kama haya. Ni muhimu sana. Asante. Kwa majina, mimi naitwa Samson Mbembela. Nimekuwa hapa kwenye Instagram kwa muda kidogo, lakini ni mkufunzi sana wa masoko mtandaoni. Naitwa digital marketing. Na ninawasaidia sana wafanyabiashara kufanya kitu kinaitwa sponsored ads, matangazo yaliyofadhiliwa. Kwa hiyo ndio kitu ambacho huwa ninakifanya. Na. Okay, sawa. Karibu sana. Na nafurahi kwamba wewe unafanya pia, of course unawasaidia watu kuweza kufanya hizo ads na kadhalika, lakini najua pia umo ndani hautakuwa mgeni sana wa delivery cost. Kwa hiyo, na nilikuwa najaribu kufanya research, wakasema kwamba
delivery cost pia imekuja imekuja kuwa kitu ambayo ni hot topic kwa sababu the emergency of online, ile e-commerce. Yaani huwezi kuepuka e-commerce kwa sababu wakati mwingine unajua wanaofanya biashara ya e-commerce unakuta kweli hana physical shop. Kama hana physical shop itakulazimu kwenda ya kwenda akuletee kwa sababu hauwezi kwenda nyumbani kwake. Lakini wanasema the emergency of e-commerce imeleta hiyo delivery cost kwa kitu sana common. Kwa hiyo na wewe ni mtu wa mambo kama hayo, nitafurahi kusikia kutoka kwako. Sasa mimi nikijaribu tu kuangalia delivery cost ni nini? Tunaijua najua wengi kwamba tuna ile gharama ya kuweza kukuletea paseli yako mpaka unapopatikana. We unapatikana wapi? Unamwambia, unampa location, anaweza kukufikishia paseli yako pale. Basically hiyo ndo naweza nikasema ndo definition. Lakini wewe unaiongeleaje delivery cost? Wewe kwanza tu kwa kuiona, kuielewa, wewe mwenyewe unajua utakuwa umelipa sana delivery cost, una nini cha kusema kuhusu delivery cost? Kama ulivyojaribu kuielezea hapo awali, kwa ujumla ndio ipo hivyo, maana yake ni hiyo. Ni ile fee ambayo mteja atairipa anapokuwa ameagiza bidhaa mtandaoni. Hiyo ndo delivery cost. Mimi binafsi ni muumini mkubwa sana wa online. Ninakuwa ninaagiza vitu, karibu vitu vyote nilivyo navyo hapa kwangu ninaagiza tu. Na nimekuwa ninajaribu kuwasaidia wafanyabiashara kuweka biashara zao kwenye marketplace. Na unajua kule tayari ni soko huru. Kwa hiyo lazima ukiweka kule watu wataona na watahitaji kuagiza na kukuletewa mzigo. Sasa sijui niende moja kwa moja kwenye mada au ni maana tu. Okay, that's cool. Naomba ufungie hapo, tutakuja kwenye mada. Naomba nimkaribishe Coach Gloria. Coach Gloria, karibu. Nilikuwa najaribu nimeintroduce mada na mgeni wetu ameweza kuisema vizuri. Kwa hiyo naomba ukaribie, ujitambulishe, alafu tuambie tu your general understanding ya delivery cost ikoje. Karibu coach. Asante. Hope nasikika vizuri. Naitwa Coach Gloria, nasaidia businesses business au entrepreneurs kuweza kujenga biashara ambazo ni sustainable. Delivery cost ni gharama ya kumfikishia mteja bidhaa au huduma. Maana mara nyingi tukiangalia delivery cost tunaangalia cost tu ikiwa kama mtu anapokea a physical product, lakini hata hizi products ambazo ni services kuna cost ya delivery. Kwa hiyo nazo pia zina ni gharama ya kumfikishia mlaji wa mwisho bidhaa au huduma ambazo wanapokea kutoka kwa mfanyabiashara. Sawa. Asante coach. Nirudi kwa kakaangu hapa, alikuwa anataka tukwenda straight kwenye mada. Kwa hiyo naomba karibu kwenye mada. Twende sasa kwenye the elephant in the room. Tukadiscuss hiyo delivery cost inakuwaje. Karibu. Na nashukuru sana tena. Asante. Na kwa ujumla unapoizungumzia hiyo delivery cost, ninajaribu kutaka kuiweka sawa ni jinsi gani wafanyabiashara wanaweza wakawawini wateja hasa hapa. Mimi binafsi pia si mtu ninayeipenda kabisa. Nikiagiza kitu nikiona umeweka pale bei, alafu ninataka uniletee kwa sababu wewe umeweka bei ya kitu unachokiuza. Alafu tena unaniambia kwamba itahitajika tena gharama zingine. So huwa binafsi inaniwia ngumu sana. Lakini hii mada nitaichambua katika maeneo mawili tofauti. Eneo la kwanza nitaichambua hasa jinsi ambavyo hawa wateja wa online ambao tunasema ni digital marketing, masoko ya kimtandao. Na unaposema masoko ya kimtandao, tafsiri ni kwamba unazungumza vitu vinne, vitatu sasa, sio vinne. Za marketing vitatu unazungumza kuhusu product, price, price na people. Sasa kwenye digital hatuna press. Tuna people, tuna product, tuna price. Ina maana press hatuna, yani ile eneo ambalo tutakutana moja kwa moja halipo. Hapa ndipo ambapo tunahitaji sana kufanya delivery.
Ina maana ninahitaji product yako, ninaitaka, lakini mimi niko mbali, unahitaji kuniletea. Ni e-commerce tayari, na ndiko tunakwenda. Watu wanajaribu kulazimisha kutaka kufanya biashara ya loko, lakini inashindikana, wateja wa kuwasubiri dukani hawapo, lazima tufanye online. Sasa hapa ndipo inatuleta kwenye upande wa deliver. Sasa upande wa kwanza naotaka kuongelea ni unapota, ukitaka kuwawini wateja wengi hawapendi delivery, hata mimi ni mmoja wao. Na kwa sababu nimekuwa kwenye hii game ya digital kwa karibu miaka sasa inaenda 15, ninawasaidia wafanyabiashara kurusha matangazo ya sponsored ads, na kuna watu nimewakuza hapa. Kwa hiyo ninaelewa kwa ujumla, watu wengi wanaofanikiwa sio watu ambao wana complicate sana mambo, hasa hivi vitu vidogo. Watu ambao wanafanya biashara kitajiri huwa hawasumbuki na wateja. Sasa ninachotaka kusema hapa ni njia ya kwanza ambao wafanyabiashara wanaweza kawini wateja hawa ni kwanza kuweka hiyo bei kwenye product au service ambayo wanaitoa. Na hiyo ndio moja kati ya njia ambayo imewasaidia watu wengi. Kwa hiyo cha kwanza ni kwamba kama unauza product yako, unajua kabisa hiki kitu ninakiuza kwa shilingi labda nitakiuza kwa shilingi 1500. Embassy jaribu kuweka delivery cost pale. Sasa ukishaweka delivery cost kwenye product, na sasa unajua huu ni ulimwengu wa utandawazi, kila mtu anaweza kuona bei hicho kitu unachokiuza. Unajua ugumu wa biashara mtandaoni uko hapo, yani kitu ambacho unakiuza sio kigeni. Mtu anaingia Google, anaingia wapi, ana search, anaangalia kwa huyu, anaangalia kwa huyu. Delivery cost sihisi kama ni shida, yani sio shida sana. Ujue wewe umejitengeneza kuwa bora kwa kiasi gani. Unaposema 4A model of marketing, unazungumza vitu kama accessibility, affordability. Sasa kwenye affordability ndipo tunaipata hiyo delivery cost. Sasa watu wengi wanafikiri kwamba kwenye affordability watu wanataka exactly tunasema ni price affordability, yani wanataka kupata punguzo tu la bei. No, hapana. Watu wanataka psychological affordability. Hebu wauwe mindset zao. Kwa nini kwenye makampuni makubwa hawaweki bei ya biashara, hawaweki kitu kama kinauzwa 1000? Kwa nini hawaweki 1000, wanaweka 999? Bei za saikolojia, kwa sababu wanajua kabisa ili uweze kumharibu mtu anunue kwenye bidhaa yako au kitu unachotaja, unachokiri nani, lazima uwe kwanza mindset, ubongo kwanza. Kwa hiyo tunaanza kuharibu system ya ubongo. Kwa hiyo kitu cha kwanza, kitu kingine ambacho naona ni kwamba price affordability, mambo ya delivery na nini, hayo sio magumu sana ikiwa mtu utaupangilia ukurasa wako vizuri kabisa, yani ukawa na umeweka profile nzuri, bio nzuri, highlight nzuri, CTA, WhatsApp button safi, content nzuri, una record video. Mambo vipi jamani, mimi naitwa Samson Mbembela, ni mtaalamu wa masuala ya kimtandao. Sasa leo bana, ukafanya hivyo kwa karibu miezi 6, mwaka mmoja, unapambana, unalitaja tu jina lako, hakuna mtu ambaye hata nunua kwako. Hata ukitaja bei, kuna kitu unakiuza 1000 na mwingine anakiuza 10,000, wewe mwenye 1000 hawanunui kwako. Kwa watu hawanunui product kwa sababu eti wewe una bei ndogo. Watu wananunua mtandaoni trust na value. So the way more you add value, the way more you add trust. Hicho kitu ambacho wewe unakiuza 1000, hicho utakinunua hata kwa 10,000. So watu hawana shida sana kwenye upande wa hela. Watu wana shida tu kwenye upande wa watu wanahitaji kupata tu huo uaminifu na thamani, add value. Okay. Ndio maana nasema nitaziweka katika pande kuu mbili. Pande ya kwanza ni hiyo ambayo kama unaona kabla una changamoto, hem jaribu kuweka kwenye product. Ni best option. Alafu cha pili, hem kwenye affordability usiweke kwamba watu wana shida sana kulipia. Amini kwamba watu wanaweza kulipia ili mradi ukijitengeneza kuwa bora. Sawa. Coach Gloria, I want to give you a scenario, alafu wakati unatujibu, naomba uanzie kwenye hii scenario. Mimi nimepiga simu siku ya Ijumaa, na kama tunavyojua, siku ya Ijumaa ni siku ya biriani. Mimi nimetamani biriani, nimepiga simu. Naambiwa biriani ni shilingi 12,000. Lunchbox shilingi 2,000. Mfuko wa kuwekea shilingi 1,000. Bodaboda unapatikana wapi Sinza? Bodaboda 5,000. Hivi mimi nilikuwa nafani jua yote haya. Huko kuna mfuko, kuna takeaway, kuna bodaboda, kuna nini kweli? Nataka tu niambie kwa biriani ni shilingi 12,000. Huyu mtu alikuwa anafaa aniambiaje mimi
ndo biriani iwe 20,000 niitoe pasipo kujua nalipia lunchbox, nalipia delivery 5,000, nalipia mpaka na mfuko. Karibu coach. Niuliza swali lakini. Na naomba uniambie, ndio nasema mimi niteje ningeambiwaje ili niepushwe hii story ndefu, mtiririko wa vitu vingi wa gharama. Sawa sawa. Umesema vizuri. Ukereketo wa delivery service na lunchbox na nini na mifuko tunakerwa nayo wengi. Na nimependa alipoanzia mgeni wetu wa leo sijampata jina, naomba jina tafadhali. Tunaomba jina. Ni Samson Mbembela. Aha. Yeah. Nimependa alipoanzia Samson kwamba wateja hawanunui bidhaa, wananunua value. Sasa kutokana na story yako ya biriani, umeagiza, unaelezewa sijui nini nini na nini, mfuko na delivery fee na nini. Ni ingekuwa rahisi sana kama yule mfanyabiashara angekuwa ameshatengeneza brand yake in such a way kwamba inafahamika biriani yake ni shilingi 15,500. Kwa hiyo anakuwa amemeza zile cost. Lakini labda niseme njia nyingine ambayo yule angeweza kufanya, angesema especially kwenye hapo kwenye mfuko na container, it's inakatisha tamaa, afadhali hata kwenye delivery, yani afadhali tena na delivery. Lakini kitu kingine ambacho angefanya ni kwamba angekuwa na free delivery, yani ange mention free delivery, lakini awe ame not incorporate ile price, lakini awe na limit ya kiwango cha chakula. Kama unaorder sahani 3 delivery ni free, umenielewa? Kama unaorder sahani 1 itakuwa utalipia delivery, lakini mfuko na nini aingize huko ndani asitani, lakini awe na limit. Unaorder vitu zaidi ya ile limit ya kawaida, una uwezo wa kupunguza profit yako, maana yes, definitely delivery cost ina kwa mjasiriamali mdogo vyote vile ina hurt, inaumiza biashara. Yaani ukiwa unapeleka bure inaumiza biashara ukweli. Na ka profit kako unakuta ndio kwanza ndio unakachezea, unaungaunga, inakuwa inauma. Kwa hiyo unataka delivery cost. Okay. Ngine unaweza kusema sasa kama kwa hivyo unasema kwamba kuanzia sahani 3 delivery bure. Unajua tayari hapo hapo umeshapigia mle katikati. Again na hilo swala la competition base zipo mtandaoni, juu ya mauza biriani 12 huyu 12. One thing huwa nasema sio salama kwa mjasiriamali ni kupigania bei. Price wars are not the best wars to fight. Sababu kujui mtu anatumia means gani. Kwa hiyo usipigane kwa bei, wewe pigana kwa value utakayoofa. Na kwa sababu inaleta hiyo psychological feeling ya kwamba huyu mtu ananijali, huyu mtu ana care kwa ajili ya mimi kama mteja wake, hata uaga aniambie delivery fee, ananitajiaga ubongo, lakini I don't need to know, unielewa? Kwa hiyo ukiwa una fight na price, ni lazima utawekea mtu delivery fee ili umwambie kitu ni shilingi 20,000 biriani ni 12,000 lakini delivery ni shilingi 3,000. Lakini ningemwambia mtu kuanzia mwanzo ni 15,000 automatically anatoa. Kwa hiyo it's hata kama ni mtu ambaye huaga na charge delivery, na kuna watu ambao huaga wanani charge delivery, lakini kwa makubaliano ambayo ni unspoken huwa hataji delivery cost. Kwa hiyo anavoniambia niambia hiki nauza shilingi 50,000 kitakuja kwako nani boda atakuletea saa 5. Kwa hiyo automatically kitu inakuja ile saa 5.
Kwa hiyo nikigundua kule boda inakuwa sio ni already discussed. Sio kwamba yeye nampa boda, niongee naye, alafu tuongee naye. Automatically inakata ile morale ya kutaka kununua. Nianze kunegotiate boda tena. Yaani tayari ile morale inapoteza kweli wateja wengi sana. Na nahisi biashara pia hazijui cost ya wateja ambao karibu tuna mgeni wetu mwingine. Karibu Bwamaka, naomba ujitambulishe alafu tuendelee. Hatuna muda wa kupoteza leo. Tunajua juu tunaendelea. Karibu. Okay, asante. Nawapata vizuri, si mnanisikia? Tunakusikia vyema. Okay, mimi naitwa Bwamaka Samuel. Lakini mtandaoni natumia jina la Maka Digital kama ambavyo linaonekana. Kwa na mimi nitakuwa nachangia hapa. Okay. Asante. Sasa Bwamaka, tumefika mahali. Nilikuwa naomba nikuulize swali kwamba wameshaelezea maana, wameshaelezea mpaka mbinu za kuweza kudeal na delivery cost. Lakini sasa mi naomba nikuulize swali, alafu kabla hujatujibu nisome maoni machache ya wanaotufuatilia. Naomba nikuulize kwamba sisi kama wateja, kusema kweli, sababu wakati nilikuwa nafanya research niligundua kwamba wanasema pia delivery cost zimekuwa ni mzigo mkubwa sana kibiashara kwenye biashara nyingi, tena sio Afrika tu, mpaka nchi za nje, Marekani huko na kadhalika. Na wanasema zinaika a bigger cost kwa sababu wakati mwingine kuna kuwalipa madereva kama wamewaajiri, kuna kufuel yale magari, kuna kupeleka magari service, kuna mishahara, kuna mafuta, mambo ni mengi. Kwa hiyo na hata sisi kama wateja hatumaanishi kwamba tuletewe vitu for free. Lakini nilikuwa naomba utuandalie jibu kwamba mnatushauri nini sasa sisi kama wateja tuweze ku embrace vipi hizo delivery costs, tusichukie. Kwa sababu hata kaka Samson amesema yeye mwenyewe binafsi pia azipendi. Kwa hiyo wakati unajiandaa, naomba nisome comments chache. Kuna ambao asanteni sana kwa mlio join, mko wengi sana. Anachosema kinachofanya delivery cost ni competition ya bei sokoni. Sawa, kuna huyu mwingine amesema kwamba tai pia haipendi. Niliona message katika digital kwa Bongo hapa, baadhi ya wafanyabiashara wana huduma za ovyo sana. Jamani, kama mko wanafanya biashara, waona kibao huko, chukueni ujumbe wenu kama utakuwa unakuhusu. Anasema the best option ni kumeza hizo cost na kumpa mteja the sum. Shida inakuja delivery cost inakuwa defined na distance. Defined na distance. Wamasaki hivi wa Mapinga, sasa kule Mapinga Bunju utakoma. Karibu Bwamaka. Okay, asante. Umesema nitoe commentation kwa na washauri vipi wateja kuhusu delivery cost. Mimi nisingewashauri wateja kuhusu delivery cost. Kwa sababu anayepanga delivery cost sio mteja. Okay. Anayepanga delivery cost ni mfanyabiashara. Kwa maana kwamba ili mteja bidhaa ikufikie lazima ulipie kiwango fulani. Kwa mimi na kwa maoni yangu naona mtu ambaye anatakiwa a maintain delivery cost ni mfanyabiashara. Maana mfanyabiashara afanyaje? Mfanyabiashara anatakiwa azingatie concept ya production. Kwenye production hapa ndipo panamtaka mfanyabiashara acheze napo, mpaka angalie ni kwa namna gani ambavyo anaweza akaregulate hizi delivery cost ili mteja aweze kupata mzigo, pengine mteja asisitishe manunuzi. Kwa sababu ni mara nyingi tu wateja wanasitisha manunuzi. Mimi juzi nilikuwa nauza kitabu. Kuna baba aliniagiza kitabu Masaki. Like, mimi niko Tabata Bima. Kwa muda nilikuwa nimetoka tayari Mikocheni, nimekuja Tabata Bima. Kupeleka kitabu Masaki, dereva inaambia shilingi 10,000. Kitabu unauza shilingi 25,000. Bima ni 35,000. Akalijekti ile pacheze. Akasema, mimi siwezi nikalipia shilingi 10,000 usafiri. Labda hiyo 25,000 ingekuwa pamoja na usafiri. Kwa manunuzi haya kufanya
sababu ya nini? Delivery cost. Sasa ambaye alikuwa na position, ambaye alikuwa kwenye position nzuri ya kuhakikisha haya manunuzi yanakamilika ni nani? Nilikuwa mimi. Kwa kufanya nini? Na kwanza naweza nikatengeneza kitu kinachoitwa grouping delivery cost. Grouping delivery cost ambayo sasa ningetengeneza channel ya watu ambao wapo ukanda wa Mikocheni, Masaki mpaka Mbezi Beach, kwamba hapa nikipata wateja watatu wanne, hawa watu wa share delivery cost, na kwa kushare delivery cost manunuzi mengi yanafanikiwa. Na hii naona kwa wafanyabiashara wengi saizi wanaitumia, hata mimi pia nikiwepo kuitumia hiyo, bali tunakuza vitabla kazi zingine tunaitumia, ambapo tunahakikisha kwamba tutakusanya labda parcel 5 zinazoelekea barabara moja, na tutakuwa wazi kwa wateja, kwa sababu mteja pia kama tunafanya delivery cost, sio tu mzigo umfikie, lakini mzigo umfikie baada ya muda gani. Mtu aweza kaagiza mzigo saa 2 asubuhi, alafu mzigo ukafika saa 5, tunasema tumefanya delivery, that is not a delivery. Na kwenye delivery ndipo ambapo tunafanya kitu kinachoitwa interactive marketing, kwa sababu kama tunafanya interactive marketing tunaenda viral zaidi, kwa kujali kwamba it's okay tulifanya delivery, lakini imechukua muda gani ile delivery kufika kwa mteja. Hapo tunaseti pia standard kwamba tunatumia speed kubwa kufikisha mizigo kwa wateja, lakini inapotokea delivery cost inakuwa na inakuwa tatizo kwa mteja na kwa mfanyabiashara, tunazingatia kwamba kwanza lazima tuwe wazi kwa wateja, kuambia wateja kwamba kama tungeamua kupelekea mzigo wa kwako peke yako toka tulipo mpaka ulipo ni shilingi 15,000, uko tayari kulipa? Mwingine anaweza kusema niko tayari kulipa, lakini anaweza kusema bwana, hiyo ni delivery cost ambayo ni kubwa, siko tayari kulipa. Kama hauko tayari kulipa, utasubiri kwa dakika 45 ambazo sisi tunalazimika kutafuta wateja wengi wa hilo eneo ili mshare delivery cost. Kwa hiyo tunamtafuta na delivery man kwamba kama mzigo mmoja ulikuwa unapelekea shilingi 10,000 mpaka Masaki, ulikuwa unapeleka 7,000 Kinondoni, ulikuwa unapeleka maeneo ya Mlimani City 5,000, sasa mzigo wa Mlimani City utaenda kwa shilingi 3,000, na mzigo wa Mikocheni utaenda kwa shilingi 7,000, na mzigo wa Masaki au Mbezi Beach utaenda kwa shilingi 8,000. Kwa huyu hawa wateja walikuwa wamebarikiwa ile delivery cost. Hiyo ni namna moja ambayo tunaweza kupunguza yale manunuzi ambayo yanakuwa cancel kwa sababu tu ya kitu kinaitwa delivery cost. Kwa kuanzia nichie hapo. Okay. Asa Samson, asante sana kwa mambo umeongea vizuri, na nataka tuende kwa mstari huo huo. Turudi kwa Samson, sababu pale mwanzo alikuwa amegusia kuhusu saikolojia ya wateja na sisi ambao hatupendi delivery cost. Na nataka nimuongezee kitu alafu ndo aje kujibu pia kwa pamoja. Kwa sababu mtu kama mimi nikikupigia simu kwamba nataka kitu, ukanitajia delivery cost, na watu wengine wanataja delivery cost, labda tutakuja kuliongea mwishoni. Nataka nijue delivery cost inatakiwa kuwa pasenti ngapi ya ule mzigo. Unaweza kuagiza kitu cha shilingi 10,000 ukaambiwa delivery 5,000, nusu ya bei ya mzigo wenyewe. Lakini swali ni kwamba kuna wateja kama sisi ambao nikikupigia simu nikaona delivery kubwa, niko razi nikwambie, unapatikana Sinza, basi nikiwa natoka kazini niko razi hata yani sisi imekuwaje, nadhani it's too much psychological kwamba japokuwa nitatumia mafuta kudivert kwenye barabara yangu ya kuja Mbezi Beach, lakini kutumia mafuta sioni kama ni gharama. Kwa hiyo niko razi ni divert niingie Sinza nichukue ile gauni, alafu nitarudi hapo barabara ya huku Sinza tena nirudi nije Mbezi Beach, kuliko nitoe 5,000
niko radhi nipite, nitakwambia si mnafunga saa ngapi? Mpaka saa mbili tu, kwa basi nitapita, nitawakuta, ili tu niweze kusave kwenye ile delivery cost, japokuwa naingia gharama zaidi tukipiga hesabu za mafuta na kadhalika. Kwa hiyo kama wateja wa Kitanzania probably ndio tuna mindset hiyo, then mnawashauriji wafanyabiashara hiyo psychology yetu ambayo tumeharibika kiasi hicho waweze kucheza nayo vipi? Karibu Samson. Nashukuru sana madam na niwapongeze tena wazungumzaji waliopita, madam Furori pamoja na Gwamaka. Wao ni wazungumzaji wazuri sana, nimejifunza vitu vingi na nilikuwa naandika noti hapa. Gwamaka ameongea vitu vingi vizuri na nilikuwa na noti pia, hata madam Furori pia. Kwa hiyo niwapongeze sana. Kikubwa ambacho nilikuwa natamani, kwanza ni nyuma kidogo tena, mtanisamee, narudi nyuma kidogo. Kwa madam Glory kuna vitu nilimuona anaongea na nikatamani sana kuongeza pale baadhi ya vitu. Ehe, kwa mfano kitu kingine ambacho nimeona labda naweza kuongezea kwa Gwamaka, kwa sababu kuna wakati ambapo unakuta mfanyabiashara hana wateja wengi sana hivyo wa eneo fulani. Kwa hiyo kama utasubiri watu wawe wengi, na maana tafsiri utakuwa nje ya muda, na hiyo itakuwa sio delivery kwa ujumla. Kikubwa nimeona pia njia ambayo unaweza ikafanikisha watu kuwini wateja hasa kwenye issue za deliver ni kuweka bundle package. Na ndio nasema hii issue iko kisaikolojia zaidi. Unapokuwa na bundle package, watu wengi hawafikiri sana kuhusu cost. Na ndio maana mwanzo nilisema asilimia kubwa kwenye kwenye zile A model of access affordability, A mode of digital marketing kwenye hasa upande wa accessibility, affordability, watu wengi shida sio pesa, shida ni ubora wa kitu ambacho unamfanyia deliver. Kwa mfano wateja wangu wananiambia mimi nipo Boko na ofisi zangu zipo Boko, wengi wakiniambia unataka kuja ofisini kwako, uko wapi? Wananiambia niko Boko. Wananiambia Boko mbali sana bwana. Ndio, okay, sawa. Sasa mimi nina swali moja jepesi sana kwako, ikiwa hasa nataka kuonyesha value kwamba delivery sio changamoto kubwa, huwa nawaulizaga swali hivi, sasa hivi unaweza kaenda, akiniambia niko labda Mbezi, na sasa hivi unaweza kaenda Bagamoyo? Anga, siwezi. Anambia okay, fine. Nikikwambia sasa hivi kuna milioni 10 Bagamoyo ya kwako, unaweza kaipata? Anacheka, ananiambia ndio, naweza kwenda kuipata. Naambia kwa nini? Anasema kwa sababu muda huu unaweza nikamwambia tu bodaboda haya twende, alafu nitakulipa shilingi 50,000. Si nina jeuri ya hela. Unaona? Kwa kama kitu kikubwa utakuja kugundua kwa nini nataka kuzungumza mfano huu na kwa nini natumia huo mfano. Ninachotaka kuonyesha ni service au huduma unayotoa. Ikiwa ya thamani, watu hawasiti kulipa. Delivery, yani shida sio delivery. Nicho ninachokimaliza. Kwa hiyo unakuta mteja anakuwa immobilized, anakuja. Wengi mimi wateja wangu wanakuja hapa ofisini kwangu Boko na nafanya nao kazi, hata hakuna shida. Kwa hiyo kikubwa tu labda cha kuongeza ni kwamba watu wanaweza kaongeza ubora hasa kwenye bundle package. Kama unauza laptop, kwa nini usiweke na mouse, usiweke speaker, usiweke nini, lakini boresha pia kwamba ile pesa yako hivyo ambavyo unasema ni vitu ambavyo ni extra vitamezwa na delivery cost. Kwenye mfano wa chakula, kama unauza pilau, basi kwa nini usiweke ndizi, ukaweka kitu kingine na kitu na labda na fresh juice? Lakini kwenye hii fresh juice ambayo labda ungeuza kwa 2,000, basi ipe bei hata 3,000 ili iwe 5,000, halafu ifidie zile cost za delivery. Mimi naona delivery cost inaweza kumezwa kwenye service product. Wengi ukiwatajia huwa hawataki. Nimeona mara nyingi watu wengi wanawapoteza wateja. Nimeona hata Gwamaka amezungumza hapa kwamba alikuwa anauza, of course, yes, mimi nimeona kitabu nauza 15,000. Mimi nanunua sana kitabu vya kina Kevin Kibenji, wapi nasoma vitabu. Nimeona kitabu nauza 15,000, alafu naniambia tena 25,000. How comes? Na nikitoka hapa kwenda mawasiliano kama kwa John Nanoka, naendaga kununua vitabu, nikienda pale na nani na gari ni 1,000 kwenda nakudi 2,000, alafu naniambia delivery 10,000. Na so, kwa mimi sasa hivi sioni shida, na naona ni kama napoteza tu, kwa sababu naondoka na dereva wangu naenda kupata, of course, hela ya mafuta na sahau kama ipo kwenye delivery. Hiyo nadhani ni kujitahidi. Mama karibu, tuambie psychology. Sasa unaendelea? Ndio, kiasi nilitaka kumalizia baadhi ya vitu. Haya, sawa, malizia. Ya, na kitu kingine mbali tu na kuweka bundle package na kuboresha huduma, kwa sababu shida sio delivery.
watu wanaweza jitihada za naona wakati mwingine naambiaga watu usiweke bei kwenye Instagram yako. Hii inakuwa na maana kubwa sana. Kuna baadhi ya biashara hupaswi kuweka bei kwa sababu kila mteja anaweza kuwa na bei yake. Unajua unapoongea na mteja unaweza kujua huyu ana uwezo kiasi gani. Kuna wateja hiyo bidhaa unaweza kuuzia 25,000 na kuna mwingine unaweza kumuuzia 50,000. Hiyo biashara, hiyo bidhaa. Kwa hiyo unaweza kukuta hivi vitu vinajifidia humo. Kwa hiyo sijui labda kuboresha hapo pia. Nani ni vitu ambavyo nilikuwa natamani kumalizia tu hapo. Gwamaka, kabla hujaendelea, nataka niseme kwamba Samson ameongea, ameonyesha umuhimu wa value. Na naona watu wengi walio join hapa, naona kuna skin, kuna Stacy skin care, cosmetics, naona kuna wafanyabiashara wengi. So what I want to say, nataka nisome hii message kwamba niliwahi kununua laptop online hapa Tanzania kwa jamaa fulani hapo Magomeni. Katika tangazo lao waliniofa na free mouse. Ajabu bidhaa inakufikia, sikuona hiyo mouse. Kwa hiyo nimekuja kuona hata comments nyingi, watu wanalalamika wafanyabiashara baadhi wa Tanzania hawana huduma nzuri. Kwa hiyo na wa speakers wetu hapo wamesisitiza kwamba sometimes delivery does not matter so much kama utakuwa unatoa huduma nzuri na wakati mwingine kumuelezea mteja kama anasema kwa mwambie tukifanya grouping hivi itakufikia kwa bei rahisi. Tukuletea mwenyewe itakuwa hivi. Jaribu kumuelezesha. Gwamaka, karibu tuambie kisaikolojia watufanyie nini sisi tuweze kuja kwa sababu tumeharibika kwa kweli. Okay. Saikolojia nyingine ya wateja ni kwamba kwa mfano unapo introduce bidhaa kwa mara ya kwanza kabisa. Unapo introduce, kwa mfano kwa introduce bidhaa yako kwamba hii bidhaa ni shilingi 100,000. Sawa? Hiyo ni kwa mara kwanza ile bidhaa una introduce kwa wateja wako. Kumbuka kwamba hawa wateja ambao tunataka wanunue kwetu ni watu ambao wengine ni wageni wametufahamu siku hiyo hiyo, lakini wengine wanatufuatilia kwa muda mrefu. Wapo kwenye page zetu za Instagram, wengine wamepata habari zetu kuhusu jinsi tunavyofanya huduma zetu kwa watu wengine ambao wamewahi kununua kwetu. Kwa hiyo wanatufuatilia hawa watu muda mrefu. Kuna mwingine anaweza akakufuatilia hata mwaka mzima kabla hajashoka. Kwa hiyo kwa for first time umeleta laptop labda MacBook Pro ngapi, una introduce kwamba hii laptop ni shilingi 1,200,000. Sawa? Tunasema nowadays the marketplace are very tough. Kitu kinachopelekea wafanyabiashara kuja na program mbalimbali, na moja ya program ambayo wafanyabiashara wanaitumia sana ni hii discount, kwamba tutapunguza vitu, labda tutapunguza kwa 10% au 70% au 30%. Sawa? Saikolojia ni pia wateja wanataka waone kama umesema bidhaa umeipunguza shilingi ngapi. Sababu kuna mteja anaweza akaja akamwambia kuna punguzo, akasema mbona hizi kama ni bei za kila siku. Maana yangu ni nini? Kwamba Samson kaongea kuweka hiyo bundle price pricing, eh? Which is not bad. Pia ni nzuri. Ni nzuri. Na ndio maana tunajaribu kutoa mbinu tofauti tofauti. Kwamba hii itafanya kazi kwa mteja huyu, hii itafanya kazi kwa mteja huyu, na hii inaweza kufanya kazi kwa mteja. Lakini kwa mteja ambaye atataka kujua kwamba kama unasema nipo kwenye offer, hiyo bidhaa yako imepungua shilingi ngapi? Kuna wateja ambao lazima wajue hiki kitu ndo anunue. Anakuuliza kabisa, mbona kama ni bei kama ya zamani? Kwa anataka umwainishie kabisa kwamba hii bidhaa zamani kwa shilingi lakini saa hizi ni shilingi 85,000. Kwa hiyo kwa shilingi 85,000. Na hili inaweza kumsukuma kufanya bidhaa. Lakini kama ungeweka ile bundle price ambayo inajumuisha umbo labda kuna delivery, kuna nini, end of everything. Inaweza ikakuendeleza mfanyabiashara kama vigumu pengine kuja kuainisha sasa kwamba hii bidhaa ipo kwenye punguzo kipindi hiki. Japo hiyo mbinu nayo ni mbinu nzuri kutumia. Mfano kwa wateja wengine inaweza pia ikatumika na ikaleta matokeo chanya. Lakini kwa wale wateja ambao watakuwa wanakufuatilia day to day
week to week, month to month, hawa wateja wanapata kujua exactly ni gani kilichopungua, ni shilingi ngapi imepungua. Kwa kama visa ilikuwa laki moja, imepungua shilingi ngapi? Imepungua elfu ishirini, ndio sasa imepungua themanini. Kwa hiyo kwa mantiki hii sasa, mimi nilikuwa nasema kama tutaweka bundling pricing, okay, pia ni mbinu nzuri, lakini kama pia tusipoweka bundling pricing, tukaainisha price itakaa separate, ile delivery cost itakaa kivyake, lakini tutajua namna gani kuadjust, napo ni mbinu ambayo inaweza ikafanya kazi, kwa sababu hapo ulipona ulimuona huyo dada na Kusei, Kusei Cosmetics, Kusei inafahamia naye kwa anajua biashara ambazo anafanya. Hivi pia Kusei Cosmetics, one of the big startups of cosmetics hapa mjini. Kwa hiyo tunapotangaza labda tuko kwenye sehemu ambayo ina punguzo fulani, wateja wana question kwamba unasema kwenye punguzo ni punguzo la kiasi gani na mara kwanza kutoza shilingi ngapi? Yani kuna mteja anataka kujua kabisa, hapo kumwambia bwana tuko kwenye punguzo sasa hivi, anakuuliza kwa mara kwanza kutoza shilingi ngapi. Kwa wateja hawa tutawainishia kwamba imekuwa test plan, lakini tutaweka pembeni pia is the delivery cost. Samsung pia alitoa hoja nzuri kwamba unaweza usiwe na wateja wengi, ukawa na wateja yule mmoja mmoja, delivery cost unaweza basi kufanya ile grouping cost kwamba wateja wa share cost. Ni hoja nzuri sana, lakini hii ndio moja ya solution kubwa sana ambayo wafanyabiashara wanaitumia, imekuwa mkombozi kwa wateja. Kwa mfano hii mbinu hata silent auction wanaitumia. Kwa sababu silent auction uwezo ukachukua ile 40 feet kwa biashara moja, uwezo ukachukua ukienda pale silent, unakuta kwamba ile 40 feet moja imebeba mizigo ya karibia wafanyabiashara 50. Hapo kila mfanyabiashara akitoa milioni mbili, milioni ngapi? Wafanyabiashara 50 wakitoa milioni mbili, so almost milioni 100. Hapo ile 40 feet yule GSM anafikisha kwa milioni 40 mpaka 50. Kwa yeye anakuwa ametengeneza, lakini ile milioni 100 ingemwangukia mfanyabiashara mmoja. Unaweza kuona kwamba kwenye nini, our consumers, wale final users wa zile bidhaa wanakwenda kubeba mzigo mzito, ambapo sasa kwenye marketplace ndio inakuwa ngumu zaidi. Kwa hiyo hiyo ni mbinu ambayo imetoa matokeo makubwa sana. Pia Samsung pia ameongelea ukiwa na mteja mmoja inakuwaje, pia nao ni hoja ya msingi kwamba kama una mteja mmoja itakuwa ni mbinu rahisi sasa, kwamba nina mteja mmoja mmoja kwenye biashara yangu, na wateja wangu wako sehemu ambayo labda inahitaji delivery ya 5,000 kwa tunaweza tukawaambia wateja kwamba kiatu cha 85 tunaona shilingi 2,000, lakini tunawaambia solution of delivery cost. Kwa kisaikolojia ya huyu mteja, huyu mteja anaweza asishtuke sana. Tumetoa kwenye sehemu ya kuelezea kwamba kuna delivery cost kule, tumetoa badala yake pia tu kwamba kuna cost ya product peke yake, kume include na cost za nini, na cost za usafiri chaji. Kwa hiyo ni sehemu ya mfanyabiashara kuhakikisha kwamba adjust zile production cost, aidha kutengeneza mwenyewe hiyo bidhaa au kwa kununua, mara fanya acquiring ya ile bidhaa, kwamba fanyaje hapa ili wateja wangu waweze kununua kupata bidhaa kwa bei nafuu, ikiwemo kwa nchi kama hizi ambazo bado hazijaendelea sana, purchase power yake bado ni ndogo. Ikiwemo kupata bidhaa kwa bei ambayo ni affordable zaidi.
sababu kampuni kama Lenovo wanaotengeneza laptop, moja ya mbinu ambayo kwa sana kuwafikishia wateja wao kwa affordable delivery cost ni kuzalisha vitu ambavyo ni vingi zaidi kwenye soko ambapo wateja wanaviafford. Kuna China, kuna kampuni mbili ambazo zimekuwa sana kutumia mbinu ya kupata bidhaa kwa bei ya ili hata ukija kujumuisha ile delivery cost ya Kenya bado itafanya kazi. Kuna kampuni ya kampuni ya Lenovo, hizi one of the most giant retailer company kwa China ambao wana supply product zao kwa kuzingatia production concept kwamba at the time we produce kwa quantity kubwa lakini with the moderate quality ili kwa sokoni uweze kufanya distribution with affordable delivery cost. Okay. Sasa nakumbuka Coach Gloria alitoa mbinu kwamba moja wapo labda unasema ukinunua, kwa sababu wakati nafanya research walisema hata wale ambao wananunua online, yani unafanya grocery kwa mfano supermarket, sababu wenzetu paka tangawizi viazi wananunua supermarket. Basically mimi siwezi kununua viazi supermarket, si feel kama ni vile viazi, mimi lazima niende kule Tegeta mahakama ya ndizi nikatafute kidogo, nitafute viazi ndizi ndio naweza nimenunua. Hata kwa wale ambao wananunua food stuff mtandaoni wanashauriwa, kwa sababu wanasema kuna baadhi ya kampuni nasema ukinunua kwa mfano vya 100,000 kuanzia 100,000 kwenda juu ndio tunakupatia free delivery, lakini kuna wengine wanatoa zile zinaitwa wanatoa zile kadi za ukiwa na Prime labda card unaonekana ya priority utaletewa. Hizo najua ni baadhi ya mbinu, lakini kuna gharama. Tukiachana na hizi gharama za delivery cost, wakati mwingine kwa nini hatupendi delivery? Kuna kwa mfano nimenunua nguo, umeniletea ni nguo nyeupe, lakini inafika bodaboda siku kaifanyaje huko njiani, ishaanza kupata madoa na kati ni nguo ya special. Lakini wakati mwingine kama nimenunua vitu mara tatu kwa siku, bodaboda watatu watakuwa na namba yangu. Before long, kama nanunua sana, ina maana watu kibao watakuwa na namba yangu. Usiri na taarifa binafsi hapo unyakwaje? Hizo ni zile non-financial costs zinazokuja na kufanya delivery. Sasa sijui wafanyabiashara kwetu wewe unawashauri vipi quality ya product ifike, aniongeleshe vizuri anaponiletea, awe ni msafi, nikimwambia hata subiri kidogo nashuka, oya sister vipi bwana shuka basi hivi unafanya kwenu nini, naanza kutukanwa. Yaani kuna issues, hebu tuongelee hizi non financial problems zinazokuja na delivery. Sawa sawa, niseme ni choice ya mfanyabiashara, maana yeye ndo anakuwa ameshika whatever the mpini. Mfanyabiashara anatakiwa awe clear. Kuna wengine anakuambia mimi sina bodaboda, tumia Bolt, right? In that case, kama akitumia Bolt, ina maana kuna mtu wa kuhold responsible. Lakini kuna mwingine anasema kwamba ni vyema ukawa na bodaboda wako ambaye anazungumza language ya kampuni yako, au anazungumza kile ambacho unataka kudeliver, na ina maana unaweza ukampa maelekezo. Wengi nimepata experience pia ya mtu ananiambia nimemtuma boda, namuuliza unamfahamu, anaambia utajua wewe. Kwa hiyo yani sasa mimi nitajua how, yani simfahamu huyu boda. Nimekuambia utumie Bolt, hutaki kutumia Bolt, maana Bolt mimi naweza nikamhold responsible, lakini hutaki kutumia Bolt, unataka utumie bodaboda tu, umemuokota huko mtaani, afu unaniambia mimi sijui. Do you think nitanunua kweli kwako? Kwa hiyo ni responsibility tu ya mfanyabiashara. Kuna makampuni madogo madogo yameanza kutengenezwa na Watanzania ya service za kudeliver vitu. Yeah. Sio
sio ghali sana, lakini pia ni reliable, ambayo ni almost kama piki. Ukiagiza through piki inakuletea na nitakuwa na nini kikuu. Na yani wana zile delivery services, zipo kampuni ndogo ndogo ambazo zimeanzishwa. Kama mfanyabiashara, kama kweli unataka unajua biashara yako kubwa ina delivery, ingia mkataba na hizi kampuni. Leo kuna mtu ameniletea mzigo nilikuwa nimeagiza muda mrefu sana tu, lakini yeye aliupeleka kwa delivery company. Wale delivery wanapigia, mzigo wako ni nao sasa hivi, uko wapi? Na ulikuwa Masaki lakini sasa hivi uko wapi? Nikamwambia niko Mbezi, akasema okay fine, niko tayari na kufuata. Na gharama yake yani ilikuwa very simple, 3,000. Na ni mtu ambaye anatoka huko Kinondoni, and ukifikiria ukichukua Bolt ni 3,000-4,000 zaidi au 5,000. Kitu ambacho kinafanya mzigo unakuwa na safety, unauhakika kama mzigo umefika kwa mteja wako. Na pia tujifunze kama entrepreneurs kuwa na follow up services. Yani umenitumia mzigo, kama unataka ninunue tena kesho, jamani check up on me, niulize umeserviceiwa vipi. Kama hatuna hizo mechanisms za kupata feedback, mtu ananunua once harudi tena. Ni alafu unaanza kujiuliza kwa nini wateja wanapotea, au fulani alikuwa ananunua kwangu sasa hivi anunui kwangu. Hujaniuliza naendeleaje, hujaniuliza nimepata mzigo. Kwa hiyo it's important pia kuwa na hiyo ku check up, kupata feedback kutoka kwa mteja, lakini pia jaribu kupata kampuni ambayo unaweza ukapatana nao. Hata sio kampuni, hata unaweza ukampata, sio kuna ule boda wako ambao unampata ni mwaminifu tu. Yaani unajengeana mikakati, wewe anakufanyia delivery. Unaweza kutoka mtafutia t-shirt ya kampuni, kama unaona issue ya usafi inazingua kidogo, unapiga t-shirt za kampuni hapo, kofia ya kampuni, unakuwa tayari wewe mwenyewe umejibrand, lakini anafahamika kama boda wako, lakini anafanya kazi zaidi ya moja. Kwa hiyo ni sehemu ambayo tunatakiwa kuifanyia kazi na inawezekana. Sawa. Asante coach. Yaani naona kamada ni katamu, lakini tutakuwa tunaenda mwishoni mwishoni, lakini katika challenge nyingine ya delivery apart from the cost part, japokuwa nadhani pia ni the cost. Kuna watu wako Mwanza wanakuambia kwamba kwa mfano ukisafiri, ukawa na kawaida ya kununua samaki wakati unarudi, unajua ndege ya kutoka Mwanza Vindoni Queen, hasa kama kusave, anakutafuta akiwa kule, madam ni kutumia samaki this week, umetoka wakubwa wazuri. Unamwambia sawa, unafika pale airport, sababu airport ni mbali, kuna boda unamfahamu, unampigia kuletee. Hivyo unajua kuna siku ilikuja ndoo ya samaki iko nusu, yani boda alishafungua, alishatoa sato wa kutosha. Yaani samaki wamekuja wameumu, samaki wamekuja. Unaambia boda, jamani, ndio mimi nilivyopewa, anaruka futi 10. Nikabaki tu nasema mimi nijikute, najifinya, nijikute tena. Na wakati walivyokuwa begali. Kwa hiyo ile challenge bado, kuna mtu amesema Kiafrika bado, lakini tutafika. Kwa mazungumzo kama haya ndio tunaenda tukichokoza, iko siku tutafika. Kuna mtu kasema safi sana, na take note here, asante. Asante sana, naombeni tu tuendelee, naomba niwakaribishe. Kuna huduma, kuna huduma na bidhaa, okay. And then coach umetuambia hapa, kuna mtu kasema huduma haitakiwi kuwa na open, ila bidhaa inatakiwa kuwa nayo, okay. Service labda ndo iwe na bei tofauti, but not bidhaa. I don't think ni nzuri kwa mteja, sawa. Kwa hiyo karibuni, nadhani sasa sisi tufanye tu closing, la alafu mimi nitakuja tukuambia watumiaji from the financial point of view waweze kubudget vipi hizi delivery cost kwenye matumizi yao, kwa sababu tunaona tu kama inaongeza gharama. Karibu Samson, naomba utuambie your closing remarks, na especially kwenye hizi gharama ambazo si za kifedha, kama kuibiwa, kugombezwa, mteja analetewa product imechafuka, wakati mwingine imemwagika, mafuta yamemwagika yako nusu, na ununua mafuta yani ni shida. Hebu sana ukiwa unafunga huko unatuambia kuhusu hizo non-financial costs za delivery.
sauti. Okay, kuna muda ni kama nilikukosa, mi huwa natoa sauti au ili kupata nafasi ya kuwasikiliza zaidi. Okay. Kuna muda imekatakata sauti, sijui ni kwangu peke yangu. Nilikuwa nasema tunakwenda kufunga, lakini naomba utoe comment kwenye wakati tunapotoa closing remarks, utuambie tu kwenye hizi non-financial. Umetuambia sana kuhusu saikolojia, hebu anza kutuambia kuhusu hizi gharama zingine ambazo mteja anaingia, ameshalipia bidhaa lakini inafika bidhaa imechafuka, wakati mwingine mafuta yamemwagika na unaona kabisa ilianguka akaokota, maana mpaka ina vimichanga michanga, alafu kuna hiyo kuongeleshwa lugha mbaya, kucheleweshwa mzigo wako na mambo kama hayo. Karibu. Okay, sawa, nadhani nitalijibu kama nitakuwa nimeelewa swali ama nimeelewa vizuri. Madam Glory pamoja na Gwamaka walizungumza vitu vizuri, lakini kama nilimsikia vizuri, Madam Glory alitaja jambo moja kuhusu kuwa na, kwa mfano, let's say kama utakuwa na dereva wako ambaye anaweza akakusaidia kwenye hizi mambo ndogo ndogo, kwa mfano kupata mzigo na vitu kama hivyo, na unajua wale watu hawadai vitu vingi vikubwa. Nilijifunza kuwa na dereva wangu au bodaboda wangu miaka kama 5 au 6 iliyopita. Nilikuwa na package za kuwapata wateja Mlimani City wawili. Mimi nakaa Boko, kwa hiyo kutoka Boko mpaka kwenda Mlimani City inachukua muda kidogo, lakini package zangu zilikuwa ni 200,000, 150,000, 150,000. Kwa hiyo kuja kutoka hapo kuja kufika kule, nikawa nimepanda gari, nilichelewa sana. Kwa hiyo nilipofika kwa kuchelewa, nilikuta mteja mmoja wa 50,000 ameondoka. Kwa hiyo nilipata 50,000 badala ya 100,000. Natoka hapo ndipo nikajifunza kwamba unatakiwa kutumia pesa ili kupata pesa. Kwa hiyo niliamua kutafuta bodaboda wangu ambaye kwa ujumla ameshakuwa ni zaidi ya mshikaji. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi deliver inaweza kuwa na ikakuamsha mambo mengi. Kikubwa ambacho ningependa kusisitiza kwa sisi ambao tunatoa hizi service au tunauza product, ningependa sana kusisitiza kubuild tu personal brand. Unaposema personal brand, unazungumzia muonekano, matendo na jinsi unavyozungumza. Unajua jinsi unavyofanya kwenye platform ina reflect wewe ni mtu wa aina gani. Ukitengeneza personal brand vizuri, muonekano wako, jinsi unavyozungumza na matendo, then ni rahisi ku reflect hichi kitu kwa mtu ambaye utamwamini. Kwa farasa hii bodaboda wako utaweza kumwambukiza baadhi ya vitu. Mimi bodaboda wangu hata nikimwekaga kwenye status, mtu ambaye huwa ananipeleka na nini, huwa hata watu wana comment, dereva wako mbishi sana kuhusu Simba na Yanga. Unaweza kuona, yani hadi wateja wangu wanamfahamu vibaya mno. Amekuwa rafiki wa wateja wangu. Which means kwamba unapokuwa na dereva wako, kuna baadhi ya vitu hata mnaweza kufanana, hasa inapohusu ameshazoea na kana wateja. Alikuwa ananipeleka Mlimani City na kana wateja 4, 5, 6, hadi 10 kwa siku. Kwa hiyo alianza kujifunza jinsi ninavyo behave. Kuna namna wale wateja wana copy yeye mwenyewe. Kwa hiyo ukiwa na mtu wako ambaye umemtrain, anakufahamu vizuri, yani kuanzia huo muonekano, matendo na jinsi unavyozungumza, yani huyu mtu automatically, mimi naona mtu mbaya kwenye biashara hasa inapohusu mambo ya delivery ni mtoa huduma mwenyewe. Yani kama utachukua mtu ambaye hufahamiani naye, sasa unategemea nini? Hakujui. Lakini mimi dereva wangu hakika pambana vyovyote vile, ni mtu ambaye kwanza ameshakuwa balozi mzuri kwangu, ananiletea watu wengi. Kwa hiyo nadhani tunahitaji kuwa na watu wetu ambao wanaweza wakatuwakilisha vizuri, hawa watu wanaotoa hizi huduma za deriva. Asante. Gwamaka, kama umemsikia Samson, anasema kwamba uwe na bodaboda wako. Wakati anatamka hivyo, nikakumbuka sisi wanawake tukiwa na mabodaboda wetu inatuletea shida. Tunaambiwa kwamba ni watu wetu wa pembeni, tunasema mimi na boda wangu. Watu hawataki. Just a joke. Karibu Gwamaka. Kwa sababu ndio tunamalizia kwenye hilo swala ambalo ulisema kuhusu privacy, security pia, kwamba sio tu delivery cost, lakini kwenye delivery hizi unaweza ukapata cost zingine ambazo ni mbali na pesa, ikiwemo lugha mbaya na vitu kama hivyo. Mimi kwenye hilo eneo nilikuwa
kuwa na comment hivi kwamba unapofanya kitu kinachoitwa internal marketing, ambayo unaanzia within your office, within the organization, moja la eneo ambalo ni frontline service provider and sales personnel team, bodaboda personal is among of them. Ndio wafanyabiashara kwa muda mrefu wamepuuza hichi kitu na bado wanaendelea kupuuza, kwa kumchukulia bodaboda kama sio sehemu ya biashara yao. Lakini bodaboda ni sehemu ya biashara ya kampuni fulani, bodaboda ni sehemu ya biashara ya ofisi fulani, bodaboda ni sehemu ya kazi ya mtu fulani. Hapa nakuwa na maanisha nini? Kwamba bodaboda ni mtu ambaye anaenda kuiwakilisha taasisi kwa kipindi ambacho mmiliki wa ile taasisi, mmiliki wa lile duka hayupo, au mtu aliyekuwa assigned pale ofisini kuuza hayupo kule ambapo mzigo umepelekwa. Mtu anaenda kuwa mwakilishi wa pekee kule ni mtu wa delivery, huyu bodaboda. Kwa hiyo huyu bodaboda sasa afanyiwe nini ili kuhakikisha anafanya kitu ambacho ni proper? Kwanza, huyu bodaboda lazima apatiwe mafunzo mahususi kabisa kwamba, bwana, wewe ni sehemu ya hii biashara. And nowadays bodaboda ambaye anafanya kazi kwenye duka fulani ni bodaboda ambaye anatengeneza pesa kubwa kuliko bodaboda ambaye anakaa kijiweni. Bodaboda ambaye anafanya kazi duka fulani ana uwezo wa kuondoka 50 kila siku. Kama biashara hiyo itachangamka, bodaboda ana uwezo wa kutengeneza mpaka shilingi 100,000. Sisi ofisini kwetu tunaweza kukaa na mabodaboda 6 ambao biashara ikichangamka wana uwezo kila mtu kutengeneza shilingi 100,000. Kila mtu. Kwa hawa watu kama wanaweza kutengeneza hii pesa, tunakaa chini tunafikia kwamba nyie ni sehemu ya hii biashara. Kwa hiyo kuna do and don't. Usifanye nini? Usimpigie mteja usiku. Mteja hatakiwi kupigiwa simu inapofika saa 3 usiku. Mteja hatakiwi kupigiwa. Aidha una ishu zako personal au ishu za ofisini, lakini mteja ambaye umefanya naye kupitia ofisi asipigiwe simu saa 3 usiku. Lakini namba ya mteja usisave. Usisave wewe namba ya mteja. Mteja kama atakuwa na interest asave namba yako wewe, akitaka delivery yeye appoint mtu wa kupelekea mzigo, yeye aseme mimi nataka Gwamaka ndo aniletee mzigo, ila wewe usiwe na namba ya mteja. Hii mteja itamfanya awe safe zaidi, kwa sababu hatofuatiliwa, hatozaka hazitoonwa, lakini hatakuwa na shida kwamba namba yangu inaweza ikatolewa bila ridhaa yangu, kwa sababu tu kuna bodaboda zaidi ya 5 wana namba yangu. Lakini pia lazima tuwe na idadi ya bodaboda ambayo inatambulika kwa wateja. Kwa hiyo kuna namna pia ya kubrandi bodaboda, kitu ambacho hakitakiwi kupuuzwa, ikiwemo bodaboda. Kwa mfano, utakuta bodaboda mmoja unaagiza vitu sehemu, bodaboda anakuja amevaa mavazi ambayo labda sio sehemu ya taasisi ile pale, au sio sehemu ya lile duka. Kwa wafanyabiashara wanaweza wakatengeneza uniform, a proper uniform kwa ajili ya bodaboda. Nina bodaboda wangu watano. Bodaboda wangu watano watakuwa na t-shirt ya kuanzia Jumatatu hata Jumapili. Maana bodaboda mmoja ana t-shirt 6 ambayo t-shirt hayo atavaa kuanzia Jumatatu, Jumanne mpaka Jumamosi atavaa, siku ambayo ni Jumapili labda afanye kazi. Kila siku bodaboda huyu atavaa t-shirt leo jekundu, atavaa nyeupe, atavaa kahawia, ili kumwezesha bodaboda huyu afike kwa mteja akiwa proper. Lakini pia tunamwambia pia huyu bodaboda, mteja anatakiwa apate mzigo. Kama mteja aliagiza mzigo saa 6:20, at least mteja apate mzigo within a set minutes. Kwa hiyo kama unapeleka delivery, unatakiwa ureject
out all of your activities. Hata kama utamkuta mtu ambaye yuko kituo cha daladala anaelekea Sinza ambapo nao unaenda, hautakiwi kumbeba huyo mtu. Lakini pia kuna vitu ambavyo ni personal issues ambazo, lakini kwa sababu is a business reason, lazima pia tuzijadili. Tunaweza tukajadili personal hygiene ya drivers. Jamani, unatakiwa uswaki vizuri, unatakiwa uoge vizuri, lakini pia lazima uavoid kuvaa makoti ambayo unaweza ukavaa koti a week, siku sita, siku saba umevaa koti ile ile. Hili ni tatizo sana, ni tatizo sana. Na mimi nilijuzi kwenye kipindi waliniuliza kwamba kwa mfano kitabu chako unalenga kina nani? Sema kitabu changu kinamlenga mtu mpaka mpaka bodaboda. Why? Nilisema kwa sababu nowadays kupitia kazi ya bodaboda, bodaboda anaweza akatengeneza mtandao wa watu ambao ni corporate zaidi, ambao wanaweza wakalipa zaidi ya bodaboda wengine wanapolipa, kwa sababu watu wamekuwa kwamba kwa sababu mtu unampeleka posta unalipa labda shilingi 5 au 7, bodaboda wanajua basi hiyo ndio pesa ambayo mtu yuko tayari kulipa. Lakini huyu bodaboda anaelezea thamani zaidi ya ile ambayo yuko nayo. Kuna mteja analipa zaidi ya, kuna mteja anaweza kata tips. Huyu ni bodaboda wangu, he is very smart up here. Ipa comfortability ya mimi wakati naenda kazini. Kwa nini? Kama nimekosa change ya shilingi 10,000 natakiwa nirudishie 2,000. Lakini huyu ni bodaboda ambaye nikipiga simu asubuhi nimeweza kujiandaa. Nikipiga simu saa 1 na dakika 20 pamoja na dakika 25 kashafika betini anakuja aone ili tuondoke. Kwa nini huyu Derek, huyu bodaboda wangu nisiweze kupa hii pesa? Kwa hiyo hivi sasa ni vitu ambavyo taasisi yenyewe biashara, mimi nawashauri kwamba hili liko ndani ya uwezo wa wafanyabiashara kuhakikisha management haishii kumanage watu ambao wako pale dukani wanauza, wanatoa vitu kwenye mashelfu, wanapokea watu, wanafanya nini. Management and supervision haitakiwi kuishia kwa hawa watu, inatakiwa iende mbali zaidi mpaka kwa watu ambao wanafanya delivery, wanafikisha mzigo, unamfikia, unafikia kwa sababu kwenye areas of sales, kwenye kwa mfano kwenye hili kitabu kwenye niliandika hapa kwa kwenye sales, yani kwamba ni eneo yapi ambayo kwa sababu tu leo leo tunamtambua kwamba huyu ni sales personnel. Niliandika pia, nilisema kuna maeneo sita ambayo ili mradi tu ukionekana kwenye hilo eneo wewe ni sales personnel. Kuna mtu wa kwanza ambaye ni technician, sawa eh? Lakini kuna order taker, kuna visionary, kuna solution vendor, kuna demand creator. Lakini wa sita ni deliver. As long as ukiwa ni deliver personnel, huyu tayari ni sales personnel pia. Yuko kwenye mzunguko ambaye yuko kwenye mzunguko wa biashara yetu. Kwa hiyo tuna wajibu wa kumfanyia management supervision kuanzia the way he dress, the way he speaks, the way he interacts with people, aina gani na watu ambao anainteract nao, the level of according to the position to their community, lakini uwezo wao wa kipesa, mtu wetu anaweza akainteract na hawa watu. Delivery wetu anaweza akachunga privacy za wateja, anaweza kuzingatia privacy za wateja. Huyu delivery wetu anaweza kuzingatia safety za wateja. Last time kwa nimenunua cake. Nimenunua cake. Of course it was a gift for my friend ambaye alikuwa anapelekea mtu yake. Kwa hiyo I never bought vitu kama vile. Sijawahi kununua. Yes, nilikaa kwa sababu mtu ameniambia kwamba bwana, it is my birthday, takwepo kumbani, na mtu akikwambia lazima ufanye sherehe kwa siri, kwa hiyo kwa responsible. Nikampigia mtu ambaye nimemaliza naye chuo, nika na hiyo hapo sasa na sasa zake hapo nikampatia
najua ni mtu ambaye anajiuliza na anaweza kaje. Kwa nikasema no, siwezi nikaenda kumuuliza mtu ambaye sifahamu. Ngoja nimuulize huyo mtu ambaye nafahamu. Kwa nikampigia. Nambia bwana kuna nina kitu hiki na hiki na hiki. Nikamwambia kusema basi yake. Nifanyaje? Akaniambia nunua kete. Then nunua na kuwa. Like okay, nipe chini yaka nisema kwa vitu vyote ukipa chini laki moja na nusu nitafanikisha. Nikaambia nitumie namba ya simu, tumia hela. Akatengeneza vile vitu, akatengeneza akavipeleka kule kule kwamba alikuwa anavipeleka kwa alivitoa yeye, alivitoa mkutani nadhani mpaka ametoa. Baadaye nikataka kupata feedback kutoka kwa yule muhusika ambaye sasa kapelekewa vipi. Bwana, kile vitu vilifika. Anasema yes, vilifika, lakini I was not proud of kwa sababu ninapia kukua na shida gani. Anasema ule mzigo umekuja umefungwa na mnati kwenye mwala mwala, alafu ile keki sasa ikameruka pale pale kwenye nani pale, ikafungwa na mnati ikameruka sehemu. Alafu kule bodaboda ametumia muda mrefu mpaka kunifikia. Ni bodaboda ambaye inaonyesha sio mzoefu wa kufahamu maeneo. Yes, was a trouble kwa mteja. Hizi ni trouble. Nimepokea simu saa hizi, nimepokelea bwana ni hapa na hapa, naenda kuendelea na kazi. Simu ina bwana, umesema ni wapi bwana? Ni huku na huku. Haya, nakuja. Ndio umenipigia tena simu. This is a trouble kwa mteja. Kwenye mudi ya kusote video kwa sababu tu ya kitu ambacho nimelipia. Kwa kasema ile keki ile kuwa nimeshindwa hata kuchukua video. Yaani nimeshindwa kuchukua kazi, kasimama sehemu watu wakaona nikapiga picha. Kwa sababu kwa lenyewe limefika kwenye au sote yale maua ambayo yana nini fog nini yale. Yaani tunakuwa hivi sana. Kwa limefika limenyauka tayari. Kwa limefika limenyauka lakini limefika limeguka. Fanya nini? Fanya biashara. Kwa hiyo nani hapa hasa kuwa counter? Alishindwa kuwa counter ni mfanya biashara ambaye amefanya biashara, lakini kwa sababu yeye yuko accountable yeye kama yeye biashara yake, maana mpaka management kwa watu wa delivery, kitu ambacho sasa kingine kufanya ile decision where to buy this one, ana maana yeye aweza kuwa the choice. Okay. Asante kwa kweli, very interesting. Mimi nashukuru, kuna wafanyabiashara wengi hapa na pia kuna wateja. Wateja wanatoa ya koo ya moyoni, lugha mbaya, Guamaka ametupa experience, keki ya mtu, you never know, maybe ni mtu wake significant other, mtakwaza mmemharibia mtu, kwa mfano mtu anataka akaona huyu ameniletea na huko alikwenda wote tu wale wale. Mkamfanya kama mtu akamkataa mtu kama mtu alikuwa na interest. Sasa Guamaka anatoa tu mfano. Kwa hiyo mnatukosti kweli kweli. Kwa hiyo leo naomba utuambie unatufungiaje, unatuambiaje, unatuachaje. Asante. Kuna mtu anaomba summary ya wale watu sita tena. Nadhani Guamaka tuoneshe yes, kitabu alichokiandika alafu tununue na sisi kitabu. Ehe. Okay. Nili. Maana kwa kuna ombi. Kama watu wataona, nimeandika hii ni sehemu ya nne ambayo nimeandika hapa mauzo ni nini, nimejaribu kuelezea, lakini nikaja hapa sasa ambapo ni maeneo sita muhimu ya watu wa mauzo, ambapo nikasema kwa ujumla watu wa mauzo wanaweza tokea kwenye haya maeneo sita. Yaani kutoka kila eneo miongoni mwa haya sita, basi kila atakayefanya kazi kwenye moja ya eneo hili, basi huyo ni mtu wa mauzo. Eneo la kwanza ni delivery. Hapo kuna mtu alisema nirudie. Kwa nikasema eneo la kwanza ni delivery, ambaye niliandika hapa mfikisha mizigo.
Eneo la pili nilisema nilichukua order ambaye ni order taker. Hapa hapa mifano niliweka sana kwenye watu wa supermarket. The way watu wa supermarket wanapofeli kufanya sales. Kwa sababu watu wa supermarket wanajua, kwa sababu hapa ni supermarket, basi wateja hao wakiingia tuwaache tu watachagua wenyewe. Lakini that is a mistake. That is a mistake. Ukizingatia kwamba kuna yule dada ambaye alikuwa ni founder wa ile and this alikuwa ni one of the best sales personnel pale UK. Ndio aliwafundisha watu wengi wa supermarket kwamba hautakiwi kusimama tu mtu ambapo anachagua vitu. Sometimes unaweza ka, hebu angalia na hiki. Nasema mtu wa tatu ni missionary. Huyu ni mtu wa mauzo ambaye kazi yake ni kuwaeleza wateja kuhusu undani wa huduma au bidhaa fulani. Hata kwenye historia tuliwasoma wa missionaries kwamba those people who they found out the information na wakazituma kule ambako zitakiwa zitumike. Zifike. One of important area ya sales. Lakini eneo la nne niliandika ni technician. Hawa ni watu ambao wanahusika kwa mfano vitu ambavyo vinahusu sana mambo ya ufundi. Kwa mfano tuna workshop ya kuuza laptop. Workshop ya kuuza laptop nowadays lazima iwe na mtu ambaye ni fundi. Kwa sababu kuna mtu ambaye atakuja ata doubt kwamba mimi nikitaka nipate laptop ambayo labda ina uwezo fulani kufanyana. Mtu ambaye anaweza katoa qualification nzuri za mteja aanzie wapi kutaka laptop kulingana na kazi anazozifanya, the heavy duty au ni kazi za kawaida nisha. Lakini eneo la tano nikasema ni demand creator. Huyu demand creator pia ni mtu ambaye ana wajibu wa kufanya sales, kwa ni sehemu pia sales ambaye anaamsha hisia za watu, anaamsha tamanio ya watu kwamba mimi nahitaji kitu fulani. Lakini wa mwisho nilisema ni solution vendor, huyu ambaye specifically yeye ni mtatua matatizo. Hapa tuliweka mfano hapa, huyu anatokea kwenye vitu kama kutengeneza kompyuta, kufanya upakuaji wa mifumo ya kimawasiliano. Hawa ni watu ambao wanatoa ile solution ya moja kwa moja, aidha kuna sehemu minara imesumbua, ni mtu ambaye anatafiti. Sasa asipokuwa na kwa ni sales personnel orientation, ndio maana kwa mfano watu ambao labda wanafanya kazi katiko, most of them they are not sales personnel oriented. Kwa hiyo wakija kwa mfano kata umeme, and people they want to know in details why this is happening. Kwa mfano ndio labda the organization kinaitwa Lijue Soko. Tunampataje? Lijue Soko. Zile clip nyingi ambazo zipo kwenye page ile siku ni siku ambayo nilikuwa nakizindua pale Clouds. Okay. Lijue Soko ya. Tunakipataje? Hichi kitabu kina soft copy na hard copy. Soft copy ni shilingi 10,000. Ila hard copy ni shilingi 25,000 kwa sababu ya quality ya hiki kitabu. Mpaka jana nimetoka Bongo FM pale, kuna mtu akaniambia nataka vitabu vya jumla. Nikamwambia aisee, napenda kuuza, lakini hiki kitabu hautaweza kukiuza, kwa sababu ili uweze kukiuza kwanza nikamwambia unatembeza au unasema. Akasema mimi natembeza. Nikamwambia kwa kutembeza uwezi, kwa sababu kwanza kitu ambacho mimi naamini kinachotembezwa barabarani ambacho mtu hajapanga kwenda kununua ni hatua ya kwanza ya kukishusha thamani. Kwa nikasema kiwezi kuuza kwa kukitembeza. Tuambie na delivery. Sasa delivery, kwa mfano mtu akanunua kesho pale ofisini, kwenye vipodozi, we are near to close our sales.
kesho tunakuwa na delivery nyingi sana around Dar es Salaam nzima. Kwa mtu ambaye kwa mfano atanunua kesho nitampatia free delivery. Mtu mmoja leo amenunua Kariakoo. Akaniambia bro, mimi na 25 tu sina hela delivery. Nikamwambia it's okay. Nikasubiri dukani tumepata mtu ambaye anaenda posta. Nikasema kwa sababu unaenda posta utapitisha kitabu Msimbazi. Akapitisha na mteja akanunua. Kwa hiyo mtu ambaye kesho nikipata watu wanazunguka hapa mtu anampelekea. Tutakiona. Inabidi mimi na Coach Gloria mtufanyie bango. Kile kwa coach afike kwangu. Coach tufungie. Okay, asante sana, nashukuru nimefahamu Gwamaka leo, nimefahamu na nani Simon. Imekuwa session nzuri sana na kweli inagusa wajasiriamali na yani inagusa pesa ya mjasiriamali na ni sehemu ambayo ni muhimu kila mtu kuweza kufahamu. Nifunge kwa point mbili. Kwanza moja Gwamaka amesema hiyo kuwa na mtu technician pale dukani. Nilinunua Kosi sio mstack. Naona Kosi Gloria amestack lakini kama nyinyi wengine mpo mimi nilikuwa naomba niseme ya kwangu. Akija yeye atamalizia kwamba of course delivery cost has epukiki. Tunataka kununua mtandaoni, tujipange tu kwa kifupi. Tengeneza mpango wa matumizi, uwe na mpango wako wa matumizi mzuri. Unataka kununua kitu kipindi hicho, kiweke kwenye mpango. Umeona Amazon, weka kwenye mpango. Sijui umeona wapi, weka kwenye budget. Amna namna kwa sababu haiepukiki. Huo tu ndio ujumbe. Kwamba hatuwezi kuepuka na as long as pia tusiwalalie sana wafanyabiashara, hata kama wakitujumlishia ndani kule, just know kwamba utailipa directly or indirectly. Cha msingi ni kuwa na budget, weka kwenye mpango wa matumizi ili uweze kupata mahitaji yako. Naomba kocha atufungie, nimemrudisha atufungie, alafu tuende tukapumzike. Anasema asanteni sana, nimepata madini mengi sana, asante sana John Black. Tunashukuru, mnaweza pia mkatufollow at Chief Finance. Jamani, tuna mambo mengi mazuri. Muendelee kutufollow, mjifunze na mambo kama haya. Naona coach anapata shida ya changamoto ya internet, tumpe muda kidogo. Aje alisema ana vitu muhimu viwili vya kutufahamisha, tusivikose hivyo vitu. Najaribu kumuinvite hapa. Asanteni wote, Chef Onions, asante Mamu KY, asanteni wote. Naona coach kidogo amepata changamoto, but I think she's here. Jamani, tuambieni kama mmejifunza kitu chochote, umejifunza nini wakati tunasubiria maneno mawili ya busara kutoka kwa Coach Gloria. I hope she anatafanikiwa kutujoin. She joins us kabla ya saa ngapi? Naona tunaambiwa Coach Gloria anashindwa kutujoin. I think changamoto tu ya internet, we may just call it a day. Jamani, mimi ninawashukuru. Oh, coach karibu. Hivyo tusubiri tumalizie. Asante. Two points ambazo nilikuwa nataka niseme pia ni kwenye tuanze kufikiria kuwa na drop off points. Naona nchi zingine ambazo zime adopt kuwa na drop off points. For example, niwe na drop off point ya labda ya kuelekea Tegeta, maana kutoka Kariakoo mpaka Tegeta ni mbali.
kutoka yani kuwa na drop off points ambazo watu wanaweza waka collect bidhaa zako. Inawezekana labda kama wewe unapita njia ya Bunju, unaelekea nyumbani kwako ni Bunju, lakini ukawa ukitoka Kariakoo ukaacha mzigo wako somewhere Mbezi Beach, ukawa collaborate na mtu ukaacha mzigo Mbezi Beach. Muhimu huo umeupackage vizuri, uko labeled vizuri. Mteja akija akiwa anapita pale ni ana collect tu, inakuwa imeenda. Kwa hiyo wewe unakuwa umepiga route moja. Mtu mwingine akapiga boda boda wako akapiga route nyingine ambayo anaenda. Itakupunguzia gharama sana za delivery. Lakini kingine mbali na drop off points, kuna watu wameanzisha shelves. Zile unakodisha shelf and bidhaa zinapatikana pale ya aina nyingi. Ni aina nyingine pia ya kuweza kutanua biashara yako ili uweze kupatikana maeneo mbalimbali. Sikumbuki vizuri hiyo particular page, lakini najua kuna sehemu ukisearch kwenye Instagram shelf sio unajiita shelf or something, unakodisha tu shelf ambapo unakuwa unaweka bidhaa zako and wao wanakusaidia kuzidistribute. Kwa hiyo ni namna ya kuembrace pia njia nyingine ambazo zinaweza kupunguza gharama kwa mjasiriamali. Kwa hiyo bulk inapelekwa na watu wana collect kutoka kwenye collection centers au drop off points ama the shelves idea. Ni shukuru sana kwa opportunity ya kuwa kwanza kwenye Monday Business Mondays. Na shukuru tunashirikiana vizuri sana na Achieve and I was happy to be here. Nilikuwa na mafua, nikasema nilikuwa kitingizio cha mafua. Nilikuwa kwanza nije hapa na imekuwa nimefurahi sana na imeniongezea vitu vingi sana ambavyo nilikuwa sivifahamu. Nimeweza kuviongezea kwenye notes zangu. Asante. Asante Coach Gloria, asante Gwamaka. Samson alitulect kidogo kwa sababu alipata session, alikuwa na session nyingine. Na mshukuru wote mliohudhuria na mliokaa mpaka mwisho. Naomba mtifollow Achieve Finance. Coach Gloria anapatikana kama Coach Gloria na Gwamaka unapatikana kama nani? Maka Digital. Maka Digital. Sawa. Na next week tutakuwa tena hapa muda kama huu. Itakuwa ni the Finance Monday, alafu naona kama next week tuvuke boda kidogo. Nataka tutoke nje ya mipaka ya Tanzania. Ngoja nikipata wageni na tukonfirm, then tutakuja hapa, tutafanya mada ambayo ni cross-cutting. Wajua wa Afrika tuna mambo yetu. Hata uwe ni chiniani, as long as ni Mwafrika, yanakuwa yanakata cross. Kwa hiyo tutaenda kudiscuss hizo mada, endelea kubaki na sisi, and usiku mwema. Kwa heri. Good night. Bye. Good night. Good night, everyone. Bye-bye. Take care. Sleep tight. Bye. Bye. Bye.